Chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunashuhudia mambo makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hospitali ya Rufaa Kanda ya Kusini Mtwara imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 15 Septemba mwaka 2023. Naomba tupige makofi mengi sana na vigeregele. Tanzania oye! Nimekwenda kuona hospitali ya kanda pale Mtwara. Nimeona mambo yanayofanyika. Ni hospitali ya aina yake, vifaa vya kisasa kabisa. Ni hospitali ambayo itahudumia mikoa mitatu, Ruvuma, Lindi na hapa Mtwara. Kwa kazi hii anaoifanya Mheshimiwa Rais, hata mataifa jirani wanaipata habari yake. Leo hii tunaye mkazi ama mwananchi kutoka Komoro ambaye amekuja kushuhudia uzinduzi wa jengo hili. Nini kimemgusa kumzungumzia Mheshimiwa Rais kutoka Komoro moja kwa moja hadi kuja kushuhudia kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan? Karibu sana mzee wangu. Nafika hapa kwa mke wangu na mtoto, wamepata matibabu hapa mzuri, mambo yameendelea vizuri hata sasa hivi. Kwa hiyo leo napata mshirikiano wa mfunguo wa mheshimiwa na mambo yaendele vizuri, wa hasa na utajia wa Komoro wamefika hapa kwa sababu wachopata huduma mizuri na hospitali ya mpya na yote tayari, matabibu ipo na maendeleo ipo na urahisi, kwa sababu hapa na Komoro kwa ndege dakika 25. Mtazamaji, maandiko yenyewe yanasema moyo usio na shukurani ukausha mema kabisa. Tusiposema asante Dr. Samia Suluhu Hassan, tutakuwa tumtendei haki kwa kazi hii kubwa ambayo ameifanya hapa. Manake wana Mtwara, wana Lindi, wana Ruvuma na Watanzania kwa ujumla watakuja kupata huduma hapa kwa matibabu ya kibingwa. Kwa nini tusimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan? Asante mama.